He lives in the country. This boy is going in Agas. That's where he has come from. Where is he going? This boy inspects. Osoro is going to tell us this man. Towards the end of this month. This gentleman knows an old student of this school lives in Canada. So when he came, he said, I'm an old student of this school, I live in Canada. He said, oh, this is a serious coincidence. On Sunday, I was telling students, Osoro is going to Canada for this holiday. So he said, no, I must see that boy when he's going to Canada. So when he was here, this was a day, you know. But I told him, this is now a class. You can hear the books. Now that they have finished cooking, we don't have more. That's where they are. So I told him, we have this challenge because this building was demolished. That's why you know at the time. Will it be cold? Is it done what's wrong? The cold is rotted. Otherwise, the human being is not. So maybe he can greet you just because there is somebody who is going to where he lives. Wakati tulikuwa kwa shule ilikuwa hivi, inaonekana kuna mabadiliko, imeimprove, naona majengo mapya, sasa hivi naona walimu wapya, na pia mwili wapya. Cha muhimu kabla niambie ni kwamba mko hapa kwa ajili ya masomo. Masomo ni kitu cha muhimu, ni nguzo. Ukiwa achieni mambo mengine, masomo ndicho kitu cha maana. Uko hapa kwa ajili ya masomo, na hiyo masomo pekee. Wasikizeni walimu wenu, wakati walimu wanawafunza, wasikizeni vizuri kwa makini. Mahali hauelewi, uliza maswali. Osoro, kuna wazazi wako wako Canada? Unaenda tauni gani? Toronto. Mimi naishi Toronto. Kwa hivyo karibuni. Wazazi wako wanaitwa nani? Mimi nawajua. Hapa ni Sosoro. So unakuja kwa muda mfupi? Mimi hapa nimekuwa mzazi wake. Anaenda na kurudi. The father was telling him. Unaenda na kurudi? Sida. According to the father, because I talked to the father, he was telling me that this boy will have to complete this education system here. At the Maliza, we are the end of the issue. But he has to complete it. That is according to the father. Maybe according to the boy, he's going to leave. We are going there for the holiday. Surely, if you move to September, lakini ukikuja ni kurafu sababu utakuwa sasa ni tofauti gani ya pale na hapa unajua Canada sasa hii inahitaji watu lakini wewe ukisoma vizuri wakati ukifika utakuwa
labda inahitaji watu wakuja, lakini lazima uwe msomi. Lazima kama unataka kuja kusomea, unajua kusomea hapa high school, una undergraduate wakati tu maana unaenda kufanya degree. Amua wewe, lakini pia unaweza amua kwenda nje kusomea, si ndio? Lakini university za nje huwezi ukaenda kama wewe ni mwanafunzi ambao una max ya chini. Kwa hivyo sawa sawa, maana mimi kama sisi ni madaktari kwa kesho, mawakili, maengineer, mimi sawa sawa. Osoro, I know your father is unaenda office tare ngapi? Okay. This man. Where to talk on? I know you so even I will talk to your father. So. Asante, karibu sana. So. Eh? No, no. So you think we want you to go succeed? Because. Tu no ia soda aí. No. Eh? No. Eh? Ya sasa tu pai tia soda. Wacha nikwambie ukianguka hapa hakuna siku utatamani kurudi katika hicho. If I fail, I won't have come back kufanya nini? Lakini mimi nimekuja hapa kwa sababu nimekumbuka kwamba hii shule ilibadilisha maisha yangu. Ama chemical engineer by profession. Hii mambo ya mafuta ya ndege, gari, sio sisi ndio tunatengeneza. Unaona? Lakini nilitaki masomo. Na kama sio masomo, singefika kiwango hicho. Ukitaka kuwa daktari, hata mtu atakusumia, ukiamua useme mimi nataka kuwa daktari, nani atakusumia? Hatima ya maisha yako iko katika mikononi mwako, haiko katika mikononi mwa mwalimu, ni wewe. Ukiamua mimi nataka kuwa daktari, nani atakuzuia? Na uko na vitabu mikononi. Uko na vitabu, ni vitabu tu, soma. Ukiwa mwerevu na kuelewa na umefaulu katika masomo, you can be what you want. You are the leaders of tomorrow. Ukwani viongozi wa kesho watatoka wapi kama ni sio wewe? Wewe kuwa na confidence, kuwa na self-esteem. Wakati mwingine simama hapa mbele. Address your fellow students. Kwa sababu wakati wetu tunajua kuna ile mtu unakuwa na hisia ya kuongea. Ukienda pale nje you don't want to face.